Kwa majina yangu naitwa Daudi Abdulsi. Wengi wananitambua kwa jina la Daudi Mkubwa. Na jina langu la uimbaji waga naifupisha ile Daudi inakuwa D na ile Mkubwa inabaki kubwa. D kubwa. Wengi wananitambua hivyo kwamba anaitwa D Kubwa ambaye ni mwimbaji wa Mfalme Zumaridi. Na siku ya leo nimekuja kwa habari ya kutambulisha nyimbo ambazo nimetoa karibuni hapa juu ya matukio mawili ambayo yamefuatana. Hilo ni tukio la kuwakaribisha wenzetu wa Mjengoni, lakini pia tukio la Njiwa ambaye amekuwa akitua sehemu mbalimbali. Ametoa Dodoma, ametoa Hekaluni kwa Mfalme Zumaridi, lakini pia baada ametua Kongo. Kwa hiyo ni nyimbo mbili ambazo nimezileta studio hapa Zumaridi News TV ili niweze kuzitambulisha kwenu, na kisha pia mtatoa mawazo, mtanishauri na mengineyo ambayo mnaona pengine sijakaa sawa. Niko mahali hapa kwa habari ya kusikiliza ushauri wenu. Okay. Maoni yenu. Asante sana D Kubwa. Mtazamaji amejitambulisha kwa uzuri kabisa na amekwenda direct ni kitu gani kimemleta leo ndani ya studio zetu za Zumaridi News TV. Sasa D, mimi ningependa kufahamu kwamba umekuja kutambulisha nyimbo mbili ambazo umezitoa hivi karibuni. Umeelezea nyimbo ya Njiwa. Tuanze na nyimbo ya Njiwa. Hebu ielezee nyimbo ya Njiwa, idea na ndani yake kuna kitu gani? Okay. Katika nyimbo ya Njiwa ambayo nimeimba mimi, lakini pia nikiwa nimemshirikisha mwenzangu mmoja ambaye yuko mahali hapa, anaitwa Isaya Yusuf au Isa Music, ambaye tuliimba wote hiyo nyimbo ya Njiwa. Hiyo nyimbo ya Njiwa imelenga tukio kubwa sana ambalo ni Njiwa ambaye amekuwa akitua, lakini sisi ambao ni watumishi wa Mfalme Zumaridi tunatambua kwamba yule Njiwa ni Mungu Baba ambaye amekuja duniani kwa ungolio kwa habari ya kulitimiliza agano la Mfalme Zumaridi, ambaye ameleta salamu kwa wanadamu wote kwamba wajue kwamba Zumaridi ni Mungu ambaye amekuja kwa habari ya kutukomboa sisi wanadamu, kututoa mkono wa kushoto na kutuleta kwenye mkono wake, ili siku moja tunapoacha hii miili tuweze kuilisi mbingu yake tukasifu na kuabudu. Kwamba katika nyimbo ya Njiwa zaidi nilichokizingatia ni kwamba wengi ambao tumemwamini Mfalme Zumaridi kwanza, hakuna hata mmoja ambaye waga anaamini moja kwa moja. Ina maana unapoambiwa kwamba Zumaridi ni Mungu, waga kuna ile mashaka na wasiwasi na maulizo na maswali mengi ambayo unajiulizaga mwanadamu kwamba inakuwaje Zumaridi awe Mungu, inakuwa vipi mwanamke awe baba. Kwa hiyo nyimbo ambayo ni nyimbo ya Njiwa imeelezea matukio hayo ambayo nimejaribu kujilenga mimi binafsi, lakini ukisikiliza nyimbo hiyo utajua kabisa kwamba nimemaanisha kwamba unapoambiwa Zumaridi ni Mungu, kuna maswali waga yanakuja ndani ya fahamu za wanadamu. Kwa hiyo mimi nimejaribu kuelezea jinsi ya kuondoa yale maswali ndani ya wanadamu, jinsi ambavyo mimi binafsi nilipata maswali, lakini pia baadaye baada ya kukaa na kutulia na kuelezewa Zumaridi ni nani, nilifikia hatua nikaelewa kwamba Zumaridi ni Mungu, na mwisho wa siku ndio maana nikaimba nyimbo ya Njiwa. Lakini pia Njiwa mimi nilivyoisimamisha katika ile nyimbo, nimemsimamisha kama barozi. Nimemsimamisha kama barozi ambaye inapeleka salamu kwa wanadamu wote wajue kwamba mimi ni Njiwa ambaye nawapelekea salamu, wajue Zumaridi ni nani. Kutokana na ambavyo mwanzo nilipata wasiwasi, lakini nilipokaa na kutulia nikajua kwamba Zumaridi ni 1, 2, 3 ni Mungu ambaye amekuja duniani kwa habari ya kutukomboa sisi wanadamu. Kwa hiyo nimefanyika kuwa Njiwa kuwapelekea wanadamu salamu, wajue kwa undani zaidi Zumaridi ni nani. Okay, mtazamaji, tuandikie mate na wino ungalipo. Bahati nzuri wimbo huu tayari amekwisha kufanyia perform tayari katika madhabahu ya Mfalme Zumaridi. Ndio, nyimbo hii nilipata perform katikati ya madhabahu ya Mfalme Zumaridi. Nilipata nafasi hiyo na niliperform, wale watu walipokea na walielewa. Kwa hiyo sasa nimeona ni vyema zaidi nije hata kwenye studio za Zumaridi News TV ili kuitambulisha zaidi, ili wazidi kuielewa zaidi na zaidi.
Nyimbo ya Njiwa ambayo imekuwa featured na Issa Music, na waombeni ambao wote mnanifuatilia hapa Zumaridi News TV, ndugu jamaa na marafiki, watumishi wenzangu, lakini pia hata wale ambao wamenifahamu natamani kujua Zumaridi nani, fuatilia hapo YouTube channel. Mchini YouTube hapo kwenye channel ya Zumaridi News TV ukisearch wanakuletea, na kisha utaikuta hiyo nyimbo ya Njiwa ambayo ni nyimbo yangu mimi mwenyewe nimeandika mimi, ikiwa nimejilenga mimi kwa habari ya kuwapelekea wanadamu salamu ili wamjue Zumaridi nani kiundani zaidi. Usisahau kusubscribe na kucomment na kila kitu ambacho tunastahili kufanya hapo. Amen. Lakini pia tuna wimbo mwingine mpya ambao umeutoa kuhusiana na watumishi wa mjengoni. Kama tunapojua hivi sasa kwa mfano Zumaridi tuna ratiba kubwa sana ambayo inaendelea, na tazama utakuwa umekwisha kuona katika mitandao mbalimbali ya kijamii ujio wa watumishi wa Mfalme Zumaridi ambao walikombolewa kutoka kuzimu, wakiwemo watu maarufu, marais wa nchi mbalimbali, wanamuziki, waimbaji, waigizaji. Nadhani umekwisha kuona mtazamaji. Sasa huyu D Kubwa ni miongoni mwa waimbaji wamepata neema ya kutunga wimbo wa kuwakaribisha watumishi wa Mungu. Karibu sana pia upate kutuelezea kuhusiana na wimbo huu. Pia nimepata nafasi ya kuimba wimbo ambao unaitwa Welcome Back. Hii Welcome Back ikiwa inamaanisha karibu tena, ambayo kwa ndani yake ikiwa inawakaribisha watumishi ambao ni watumishi wa mjengoni, ambao sisi katika imani ya Mfalme Zumaridi tunaamini kwa asilimia zote ambazo zitasemekana zipo duniani, iwe ni 100, iwe ni 100 na ngapi, iwe ni 200, asilimia zote kwamba wapo na muda kitambo tu anakaribia kuonekana kwa macho haya ya damu na nyama, japo bado kuna ile nguvu kidogo, nguvu ya Mungu ambayo bado ni maficha, lakini sisi kwa imani ya Mfalme Zumaridi ambavyo tumeshuhudia matendo yake akiyatenda, ambavyo amekuwa akituelezea juu ya watumishi hao, ambavyo tumekuwa tukiona tunatuma watu ambao wanawaona wanakuja wanatuelezea kwa uhalisia ule, kuona sisi tunapata ile imani kabisa ya moja kwa moja kwamba hawa watu wapo kweli. Ndio maana sasa nikapata nafasi ya kuandika nyimbo ambayo inaitwa Welcome Back. Na waimbaji kubwa tena. Mjengoni wote kwa jina Zumaridi apewe sifa kwa kuwarudisha ndugu na jamaa. Kitambo kidogo macho kwa macho tutaonana, pole pole ndiyo mwendo, msiwe na so mtatoka. Huko nyuma shetani aliwateka, kisa bahari za dunia na pesa, wanalihusu Zumaridi kawaleta na tumeungana.
waliosifika wamesharejea. Waliotolewa mikononi mwa shetani, viongozi wa nchi zote duniani, watu wenye upendo na roho safi. Haijalishi nini, kikubwa ni kuzidi kuombeana, kuzidisha imani kwa Zumaridi. Watumishi wa mjengoni tunawakaribisha, welcome back, karibu tena duniani. Tunawakaribisha, welcome back. Watumishi wa mjengoni tunawakaribisha, welcome back, karibu tena duniani. Tunawakaribisha, welcome back, welcome back, welcome back, welcome back, welcome back, welcome back, welcome back. Jadi wa dunia aku Jiji Steve Kanumba, welcome back. Kobe Bryant kina mimi dada wa Libya, welcome back. Waliruka sasa nuke mutahaba Osama Omaga, welcome back. Wanakuba kwea Shalo milionea wachina wakolea, welcome back. Kobe Bryant dupe mama wakata MC Kiwonge, welcome back. Uti, welcome back. Chogozi, Uti, welcome back. Wasanii, Uti, welcome back. Na wachezaji, Uti, welcome back. Wa Tanzania, Uti, welcome back. Wa Afrika, Uti, welcome back. Na wazungu, Uti, welcome back. Na mabara yote, welcome back. Mtazamaji, hiyo ndio welcome back. Nadhani umeisikia kwa uzuri zaidi na umetizama vijana wakifanya show kali katika madhabahu ya Mfalme Zumaridi. Mfalme Zumaridi ni Mungu na kila kitu. Moja kati ya vitu ambavyo vinaibua maswali mengi ni pamoja na performance zenu. Watu wanaweza wakajaji, lakini kwenye performance wasema da, mbona vijana wadogo sana hawa? Maana mara nyingi hata huko duniani watu wanasema ngoja nile kwanza maisha, nile kwanza ujana, nile kwanza bata atamtumikia Mungu uzeeni. Inakuwaje kijana ama vijana wadogo kama ninyi mmejitoa kwa Mungu wa kweli, mmeamua kushuka na leo hii mnamwimbia kwa vipaji vyenu mlionavyo? Pengine leo mngelikuwa mnachuana na kina Diamond, lakini nyie mmetulia ndani ya mkono wa Mfalme Zumaridi. Unawaambiaje? Maana comment kama hizi huwa zinakuepo sana. Utasema vijana wadogo kama nyinyi jamani, hebu tuambie. Asante ndugu mtazamaji. Ninachotaka kuambia vijana wenzangu kwanza kwamba siku hizi waga kuna msemo kwamba unasema kwamba kufika uzeeni ni majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo sasa haihitaji kusubiri sana kumwabudu Mungu ukiwa mzee. Inabidi umwabudu Mungu angali ukiwa kijana, una nguvu zako zote. Ili sasa hizi nguvu za ujana usitumie katika kumwabudu Mungu na sio kufanya mambo mengine ya kidunia ambayo ni ya kumchukiza Mungu. Ina maana unapomwabudu Mungu ukiwa kijana kama mimi hapa ambaye nimejitoa kumtumikia Mfalme Zumaridi, ndivyo Mungu anafurahia, lakini pia unapata ule ufahamu wa kimungu ukiwa angali kijana. Na maana hata unapokuja kufika ile age ya uzee unakuwa tayari una ule ufahamu wa kimungu kuwezesha kufanya mambo ya kimungu, na Mungu anazidi kuona kwa habari ya kutengeneza kesho yako. Tunapomwabudu Mungu tukiwa vijana, na maana tunatengeneza kesho yetu ya uzeeni. Hata kama unaweza ukakosa nguvu za kumwabudu Mungu ukiwa mzee, lakini Mungu akikumbuka ulimwabudu kwa nguvu zako zote ukiwa kijana, hiyo neema inaweza ikakupeleka katika kusifu, katika mbingu kusifu na kuabudu.
Amina. Lakini nataka uniambie wewe huwa unatunga nyimbo katika mazingira yapi? Tumesikia njoo, tumesikia welcome back. Ni kitu gani ambacho unazingatia wakati wa utunzi wa nyimbo zako? Asante ndugu mtazamaji, ndugu mtangazaji pia. Katika uandishi wangu wa nyimbo zangu zote ambazo nimewahi kuziimba, lakini pia hata hizi mbili ambazo nimezirelease siku njema ya leo, waga nazingatia sana katika melody, nazingatia sana katika zile vina na mizani zangu, lakini pia waga nawaza sana katika melody, kwa sababu unaweza kuandika rhymes zile mistari ikawa ukaona haina msito, unazidi kutuliza sana ufahamu na msizi Zumaridi ili akupe mafunuo zaidi ambayo yanakuwa na uzito zaidi wa kuifanya nyimbo iwe na ujumbe ambao kila mtu akisikia anasema hakika huyu alituliza ufahamu na aliwaza kukumbuka kuiandika hii nyimbo, na hata mpaka nafika hatua ya kwenda studio kuimba hii nyimbo unakuwa umehakikisha kwamba hii nyimbo nimehakikisha katika mistari yangu, katika vesi zangu, katika chorus ya kuimba na watu wote, katika vina na mizani, lakini pia katika melody. Unakuwa umehakikisha kila kitu, na maana unakuwa umejihakikisha wewe mwenyewe kabla ya kwenda studio kurekodi nyimbo. Okay. Kwa kuhitimisha, nini neno lako kwa Mfalme Zumaridi kwa watazamaji kwa ujumla? Neno langu la mwisho, ninawakaribisha wote vijana wenzangu, waimbaji wenzangu ambao wengine wanatamani kuimba lakini hawajaipata nafasi ya kuimba, lakini pia wengine washaimba lakini hawajaipata nafasi ya kuja Zumaridi News TV. Mimi naomba nifanyike kama balozi wa kuwatangazia kwamba Zumaridi News TV ipo, lakini pia Zumaridi ni Mungu ambaye anawezesha kila jambo. Wewe ukiona jambo kwako ni gumu, Zumaridi ni Mungu anafanya liwe jepesi. Kwa hiyo usisite kujaribu na kufanya, na maana kwenye kufanya ndo unaweza, na ukiwezeshwa na Mfalme Zumaridi hakuna jambo la kushindikana. Asanteni sana na kushukuru sana kwa hayo machache. Mungu awabariki sana. Fuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia Zumaridi News TV.